Ale tinye Jesu tuguk chechang, som inendet sikokonin. Mokoriot kiptayandenyo, mokoriot nebo mokoriot. Oliane, omi wale. Ekalen anyo atebe bichu ngitebe kilechin. By the way, uliendaje maju, kule ni God. By the way, unatoanga wapi madu, ulibayaje hii magari yako yote, ni God. By the way, ulifikaje hivyo ukapata job, ni God. Angi Mr. Godog, Mrs. Godog, Jebo Godog, Rap Godi. Mungu na nyo isko giwa live. O mungu na kisaya jekisko kogiwa nini? Kogiwa maternity leave is? Magoya iwejis? Kinyo wana namin mungu isko ngeza na nyumba yin. Kozira yako kanapten na kwa Canada is? Kotepti. Anan mungu na nyome ngen kule sabos kepe Canada. Kali ame itorit kitu jita ile ji. Gimiji nyo in Australia iwe ndi yo ile ile. Gimiji algarite ingete ile ile ile. Gimiji nyo rugasi ipiriji anome siko gwonin connection na gano magano. Uli andaje, uli bataje kasi, ni God. Uli andaje Mombasa, ni God. Uli, ni God. So aje kiskepa shetani. Eh? Wana kiba ajeng Musa. Kiba ajeng Abraham. Magiba God is. Anan mungu na nyoma tenye connection kundi nguangit kutinda. Ne, mpona unaguwa mpinafsi. Hamele na ngunga sinoto kinyege is. Mele nje kukurabine kinyege. Kali hamele jichita kucho hii. Kia join in sako kutip kule. Kia yaat groupit kutip kule. Kia invest in kutip kule. Kinyo anamine uta lejini. Ibele kiche, ni God. Ni God. Negiti singuna singi narngeleji nuli nona aje ili ni God. Wache niku, mwe kukipsapchigewe. Mwe kukipsapchige, mele ngele tinye jeso tu kukia jangza, minende tiko konini, kumele ngele jeso, kiba isie mungu, biga lak, siko sapcho biga lake. Oye kubiche, una mebiga lake unek, mwanyo tenze kizile ni God. Bwana ukona magari mingi, by the way, suni pay connection, ni God. So gigi kutuwa jaya kubawa pekis, magitinye God, kimu kujabin mungu? Huh? Anangi iweje zile reta iman, konganya? Wache niku mo mimi ne une, leji jita kutyo hii, kia jeng scholarship sawa US kutepkuni, kia jeng ne sawa Finland kutepkuni hii, wiyangu tuswa kone lingi isi ilo gile, wapare kitye nye God, nyinga. Sio, wacha kukua mpinafsi. Sisi ndo tutakuja masisi yako. Michinga. Nihinga. Kichinu.